mimi nashukuru sana wabunge wa Kakamega County. You are great leaders. Chairman Shinali na wabunge wote mumeonyesha uongozi. Hata gavana wetu huyu hapa Fernandez pia ameonyesha uongozi kwamba hata kama wako kwa mrengo ingine, wao wanafata mahali maendeleo hiko, na mimi ni lazima niwapatie heko nyinyi viongozi ambayo sisi tulichagua. Mutani ruhusu ni badilishe mwelekeo kwa sababu mmesema kwamba muko nyuma ya rais. Rais ile mwaka ingine, huyu Bishop Kamala, huyu Shinali na wabunge wetu wale, unakumbuka tulikaa chini, wakakuambia rais tuko nyuma yako. Alafu wakati wewe umeangalia mbele, tukiangalia nyuma tunapata Bishop amekata kona. Mimi ningependa tubadilishe this time round kwamba wacha hao wakuwe mbele yako. Sasa wabunge, mambo ya kusema mko nyuma ya rais tuache, mkuje mbele ya rais. Mkikata kona tunaona mmekata kona.